Pole. Haijaribika hiyo? Sijajua shemeji, ngoja jaribu kuiwasha. Aise, pole sana. Wewe ukaangalia mbele. Nilikuwa naenda nje kuongea na mama. Anadai anaumwa. Wewe mwenyewe unajua kama mamangu ni mgonjwa, hali yake haiko sawa. Simu imepona hiyo? Haiwaki, mimi hata sijui ina shida gani. Afu mamangu anaumwa, sio atafanyaje? Anyway, relax sasa, sikiliza. Tulia. Nitakuchukulia nyingine. Shemeji, sasa utanirudia nyingine wakati mama anapiga simu sasa hivi, ndio nilikuwa nataka nimsikilize. Lakini Sumona imetokea ni ajali, bahati mbaya. Nisikilize sasa. Mimi nikitoka hapa nikaenda kazini nitakuja na nyingine. Naomba unisamehe, imekuwa kama ajali. Sawa? Sawa. Umenielewa? Nimekuelewa. Hebu tuone. Haiwaki. Basi nitakuletea nyingine. Pole pole sasa. Umenielewa, nitakuletea nyingine, sawa? Sawa. Anyway, afu nimekumbuka kitu. Uliniambia kuwa kuna kitu ulitaka uniambie jana. Na jana nitaka umeingia hapo. Ni kitu gani hicho? Shemeji, unajua kwenye ile harakati yako mtupa ambayo alikuwa anataka kukuua, nimegundua kuna watu walikuwa wanashirikiana nao, yani hayuko peke yake. Yani umebaini watu wengine tena? Ndio. Na huyo mtu mara kwanza nilimuona ameingia hapa nyumbani kwako. Na baada ya hapo tena nimemuona njiani akiwa na mtu mwingine. Kwa hiyo inavyoonekana kabisa anahusika kwa asilimia kubwa zaidi. Japokuwa sina uhakika, lakini mimi tu hisia zangu zinanituma anahusika. Yani aliingia ndani ya nyumba yangu? Ndio. Na ukamuona? Ndio. Yani unamjua vizuri? Nimemuona na huko nje penyewe nimemfuatilia, sema tu alinishtukia. Lakini anahusika. Ni nani huyo? Niambie, ni nani? Ni shemeji, samahani sana. Naomba niwahi ulikonituma. Basi sawa. Sawa. Mume wangu. Mlikuwa mnazungumza nini hapa? Hakuna chochote kichoko kinaendelea, ila tu nilikuwa na Letisi hapa na simu yake ilikuwa imeanguka chini. Sasa mbona kaniona afuka kimbia? Haja kukimbia? Kwa nini hakukimbia? Kwani unakula watu? Yaani kilichotokea hapa ni kwamba mimi nilikuwa nimemwagiza na muda ambao natakiwa kuondoka ndio hiyo simu yake imedondoka. Kwa hiyo haja kukimbia wewe. Umemtuma kitu gani? Nimemtuma dukani tu, nilitaka aniletee fresh drinks kwa sababu nahisi na njaa na hamnao sana. Sawa. Vipi lakini? Uko poa? Basi sawa, kipindi mimi na dukani acha nikajiandae basi nioge maana nimechoka sana. Sawa. Nisikize Farida. Kitu ambacho kimejitokeza usiku wa jana nisingependa tena kiweze kujirudia kwa mara nyingine. Kwa sababu usiku mmoja tu wa jana umetosha kuwa mwaka kama miezi. Kiukweli umenisumbua sana usiku kucha, yani una vurugu nyingi sana wewe mwanamke. Sijui ulikuwa unataka kitu gani wewe. Kanoni. Lakini tunajua kabisa mimi nimefanya hayo yote kwa sababu nakupenda. Nimekusumbua usiku mzima, unajua kabisa yote hayo kwa sababu nakupenda. Ila nimeshangaa sana kwa nini umekataa tusilale chumba kimoja. Hali yako mimi na wewe ni wapenzi. Nimekataa kwa sababu hivi sasa na mahusiano yangu serious sana. Na wewe unalifahamu, nimeshakwambia mara kadhaa. Nampenda sana mwanamke ambaye niko naye. Na mheshimu sana. Nadhani unanifahamu vizuri, mimi niko kwenye mahusiano na heshima sana mahusiano yangu. Kwa hiyo nisingependa kuvunja heshima ya mwanamke ambaye mimi nampenda kwa dhati. Na wewe pia inakupasa uheshimu hivyo hivyo, na ndio maana sitaki tena kukuona ukija nyumbani kwangu kwa mara nyingine, kwa sababu mimi nimefocus sana na mahusiano yangu kwa sasa. Yaani Kanoni, hapo tu ndogo nimekwaza. Unapoanza kumwongelea mwanamke wako, hali yako nipo mimi na wewe tu hapa. Sasa mwanamke ameingiaje hapa? Sisi tunaongea, tuna mazungumzo yetu, tunamuingiza yeye. Kazi gani sasa? Sema hata hivyo nimefurahi sana. Asante kwa kampani yako ya usiku mzima. Najua hapa hata dada yangu atakuwa anajua vizuri na atafurahi. Dada yako anajua? Kivipi yani?
Unajua kuna style ambayo mimi na dada yangu tunaishi. Kwa hiyo siwezi nikakuelezea sana kuhusiana na maisha yetu. Ila ninavyojua tu dada yangu atakuwa anajua na atafurahi sana akisikia hiyo. Kwa hiyo Farida, unataka kuniambia kwamba kipindi chote cha mahusiano yetu, mahusiano yangu mimi na wewe yalikuwa ni kama banda la sinema. Kwa hiyo ulikuwa unatoka hapo nyumbani au tukiwa sehemu yoyote, ukifika kunaanza kuonyesha watu kwamba mimi na wewe tunaishi vipi, si ndio? Hapana, sijawahi kufanya hivyo hapo kabla. Lakini nimeongea tu kwa sababu maisha yangu mimi na dada yangu tunajua wenyewe. Kwa hiyo siwezi nikakuhadithia hivyo. Ila ni hivyo tu. Anyway, sio swala. Hivi sasa naelekea kazini, nina jambo la kufanya. Nafikiri kwa sababu nimekufikisha hapa na sio mbali sana nyumbani kwenu, ni bora uende nyumbani. Lakini zingatia ambacho nimekwambia, usije tena ukasubutu kuja nyumbani kwangu bila taarifa, na ikiwezekana usije kabisa, kwa sababu sitohitaji kuona bugdha yoyote kwa mahusiano yangu mimi na mpenzi wangu. Najua kabisa kama akifahamu ya kwamba mimi na wewe tena tunaendelea, hili litamkwaza na huenda ukaleta taharuki katika mahusiano yangu mimi na mpenzi wangu mpya. Naomba sana uheshimu hilo. Sawa, lakini mimi nilikuwa na ombi moja tu. Ombi gani? Kama utaki nikusumbue au nisiwe nakuja nyumbani kwako, basi nilikuwa naomba nikukumbatie afu nisiwe nakuja. Yaani nisikusumbue kabisa. Farida. Yaani uishogi visa wewe. Kwa utaki? Basi mimi naondoka afu jioni ikifika mimi narudi hapa hapa nyumbani kwako na leo tunalala chumba kimoja. Naondoka hivyo? Sawa. Kwa ukinihagi utakubaliana na swala langu la kutokuja nyumbani kwangu tena. Bana wewe, mimi nataka nikukumbatie bana. Sawa, njoo. Ila hakikisha ukinikumbatia nisikuone nyumbani kwangu. Haya basi. Nimekuelewa. Bye. Bye. Nisikilize kipenzi changu. Baby. Kuna kitu sasa hivi hapa nakifuatilia. Kuna mchongo na ufuatilia. Na kama ukitiki, tutapata pesa nyingi sana. Na hizo pesa tukizipata, inabidi nikupatie pesa nusu ili ufanye hata biashara. Si ndio kipenzi changu? Maana mimi sipendi nikuona hivi unakaa tu au na misho yoyote. Huaga naumia sana kipenzi changu. Kwa hiyo nifanyie hivyo, ufungue biashara. Si ndio baba? Ya, wazi. Lazima nipate pesa kidogo nifungue biashara na mimi nijiwekeze. Ndio hivyo bibi wangu. Kwa hiyo hata usiogope. Unajua tuna kipenzi changu. Tami. Samahani, nakuomba mara moja. Okay. Baby, narudi sawa? Mwenzangu vipi? Wewe na yule mwanafunzi pale mnafanya kitu gani? Wewe Janeti wewe. Yule sio mwanafunzi. Yule ni mpenzi wangu, tena mpenzi wangu mpya. Wewe. Tami. Nachoka mimi haya mambo jamani. Kwa unataka kuniambia wewe na umalaya wako wote umezunguka kote ndio umepata yule mwanafunzi? Mimi nakujua pigo zako. Hizo pigo za hivyo umeanza lini? Nisikilize Janeti. Tena naomba nisikilize kwa makini kabisa. Kuna misemo inasema kwamba nyoka huaga kuna viumbe anaweza kuangata na pia kuna viumbe hawezi kuangata. Katika heka zangu zote pale ndipo napunzikia. Sijui unanielewa mama? Haya bwana, sipaswi hata kukuingilia. Lakini naomba nikushauri kitu kimoja. Angalia usije ukamuua mtoto wa watu. Yaani kwa makini kabisa, fanya vyote usije ukaua mtoto wa watu. Janeti, achana nayo mambo bwana. Achana kabisa. Yaani nawezaje kumuua?
Alafu isitoshe yule si anapenda pesa, yule si anatamaa sana, mwache azilipie. Haya bwana, kwa kuwa nimekukuta huko na mambo yako, wacha nisikuharibie. Naomba mimi niondoke zangu, nadhani tutaonana wakati mwingine, si ndio? Okay, poa. Nakusikiliza. Tena naomba ongea haraka kwa sababu naona mpaka sasa hivi unanipotezea muda wangu. Jeni. Nakupotezea muda kivipi? Unanipotezea muda Kanoni, kwa sababu wewe huwezi kuongea ukweli na hujui unachotakiwa kukipenda na usichokipenda. Kwani Kanoni, kuna ubaya gani wewe ukisema kwamba una mwanamke na umeshaoa tayari watu wakajua? Jeni, kwa nini kila mara tukikutana mimi na wewe unaongelea mada moja tu? Yaani unaishia kuongelea swala zima la mwanamke ambaye mimi nishaachana naye muda mrefu. Kumbuka hivi sasa mimi nisha focus na wewe. Yaani nimefocus na wewe kwa sababu nakupenda sana. Yule mwanamke ambaye unamzungumzia kwa sasa sina mahusiano naye kabisa na wala siendelee naye. Niko na wewe mamangu. Nyamaza Kanoni. Hivi bado una hamu ya kutaka kuendelea kunidanganya? Hali ya kuwa unajua kila kitu. Kanoni, au huamini kama mimi namjua mke wako? Okay, sikiliza. Mimi leo nilikuwa na haja ya pesa. Yaani nilikuwa nahitaji pesa kidogo tu. Nikasema nije kwako labda unaweza kanisaidia. Wakati niko njiani, nikakuona wewe na mwanamke wako. Yule mke wako halali wa ndoa, unayemjua kabisa wewe mwenyewe. Mlikuwa mko very romantic barabarani. Mara mnakumbatiana, mnaongea vizuri tena kwa amani. Hapo mnasema hauna mwanamke? Kanoni, wewe nikuweka kwenye kundi gani? Ulituona? Sio nimewaona. Ningekuwa sijawaona ningesemaje sasa? Nimeona kwa macho yangu. Hata mwenyewe ni shuhuda. Unajua kama leo ulikuwa na mwanamke wako. Haya utanidanganya nini sasa? Okay, nidanganye sasa. Lakini Jeni. Lakini nini? Bado una hamu ya kutaka kunidanganya, sio? Nisikilize. Mimi sio aina ya mwanamke unayemtaka Kanoni. Sikupendi wala sikuhitaji kwenye maisha yangu. Na naomba usiendelee kunipigia gitaa. Kwa sababu ni sawa na unampigia mbuzi gitaa. Sitakuelewa. Hauna maneno ya kuniambia mimi nikakuelewa Kanoni. Nisikilize. Achana na mimi. Dili na mwanamke wako tu. You're so very disgusting. Nipotezee kabisa. Jeni. Wewe Jeni. Jeni. Wewe Jeni. Kwa nini lakini? Unajua Farida bwana anakuwa chanzo wa kila ugomvi wa mimi na Jeni kwa kweli. Yaani yawezekana kabisa hata ule mpango kuniomba kama nimkumbatie itakuwa tayari kwa shamuona Jeni. Na ndio maana akaniambia nimkumbatie na akalazimisha sana. Mimi kiukweli mambo yangu yanakuwa yanaharibika sana nikiwa na Farida. Because I love Jeni. Nampenda sana. Farida. Farida. Kwa hiyo sitaki kuniambia kwamba hicho kwa unaongea jana ulikuwa unamaanisha. Kwa hiyo unaenda kulala kwa Kanoni wewe? Kindege, ina maana mimi nilivyokuwa naongea kwa zani nakutania. Kwa nini nikutania sasa? Mimi sio kama wewe, mtu ambaye muda wote unawaza mapenzi yanakuchanganya wewe hadi unasababisha baba anajua. Kwa nini sasa unafanya hivyo? Kuchanganya mapenzi na kazi. Jamani, mwenzako hapa nilipo nimetoka kulala zangu kwa Kanoni. Farida tulia kwanza. Yaani siamini Kanoni huyu ninayemfahamu mimi au kuna Kanoni mwingine? Au mwenzangu ulienda kwa mwanaume mwingine na ukasingizia unaenda kwa Kanoni wewe? Maana Kanoni ninavyomjua, Kanoni huyu ninayemfahamu mimi. Haya, huyu mwanaume mwingine mwanaume yupi? Sina mwanaume mwingine zaidi ya Kanoni. Na nilivyofika pale sasa, nikaanza kujibebisha eti Kanoni, unajua mimi nimekumisi sana mwenzako. Naomba tu tuelewane. Ndio watu wakajaa. Kanielewa. Usiku mzima nimelala na Kanoni chumbani kwake. Hebu imagine sasa hilo sekeseke la usiku lilivyokuwa.
We, nimeenjoy leo. Yaani nakwambia leo nimefanya naye vitu vingi sana. Usiku mmoja tu tumepiga mapicha wenyewe, tumebibishana, tumecheza michezo mbalimbali na alivyokuwa ananiambia sasa mpita watu. Alikuwa ananiambia ananipenda sana, hawezi kuniacha. Sema tu alikuwa amekasirika kwa vile ambavyo nilimfanyia. Lakini muda wote alikuwa ananiwaza mimi. Na kingine, mwanaume anahitaji tu maneno fulani hivi matamu, mazuri, umbembeleze, anaweza akakuelewa. Ila nakushauri kitu kingine ndogo wangu. Unajua wewe ni binti mzuri sana Mdada wa watu mrembo dada yangu. Kwa hiyo cha kufanya hapo, mfuate yule mwanaume wako mpya ambaye umesema kwamba umempata. Umwambie tu maneno vizuri, mpangilie kabisa mpaka uhakikisha amejaa kwenye mfumo. Mimi na imani tu atakuelewa. Okay? Nimechoka sana. Nahitaji niingie ndani nioge, japokuwa huko nilikokuwa nimeshaoga. Ila nimetembea muda mrefu sana na hisi joto sana kwenye mwili wangu. Kwa hiyo acha nikaoge nipumzike. Alafu umeshapika? Nimepika, chakula kipo ndani. Nishamaliza kazi zangu zote. Haya, hata zangu mimi nikaoge, niile nipumzike maana sio kwa shegesha hilo la jana usiku. Wewe. Yaani Kanoni huyu ndo amelala na Farida mpaka amerudi leo. Sikubali Farida anizidi. Yaani nataka nionane na Kichi tena muda huu naenda kufuata Kichi. Wewe. Kwa maana hiyo huniona unataka kunipita hapa au? Anje ukae hapa. Abe dada. Leticia. Abe dada. Asubuhi nimekukuta hapa na mume wangu na mlikuwa mna mazungumzo kabisa. Lakini baada tu ya kuniona mimi ukakaa kimya na kisha ukaondoka. Unaweza kuniambia mlikuwa mnazungumza nini? Dada. Asubuhi niliponikuta pale naongea na shemeji. Alikuwa ananiulizia kuhusu vyakula kule store kama bado vipo. Hakuna kitu kingine ambacho tulikuwa tunazungumza tofauti na hicho. Wewe, naomba unisikilize kwa makini. Mimi sio mjinga. Kwa nini ulivyoniona ukashtuka? Ulikuwa na maana gani? Nilishtuka kwa sababu ni mara nyingi unaniambia nisikae karibu na shemeji. Kwa hiyo nilipokuona nikaogopa. Vizuri, kwa sababu umenikumbusha kosa lingine. Kumbe unajua kabisa kuwa nimeshakuzuia kukaa karibu na shemeji yako, lakini leo umelirudia hilo kosa. Si ndio? Hapana dada. Mimi sijafanya hivyo makusudi. Shemeji ndo aliniita akaanza kuniuliza. Hamna kitu chochote ambacho tulikuwa tunazungumza pale cha tofauti. Kwa hiyo mpaka akuulize wewe, mimi mke wake nilikuwa wapi? Alishindwa kuja kuniuliza mimi? Dada, hapo sasa utakuwa unanionea mimi. Kwa sababu sijui ni kwa sababu gani ameniuliza. Anyway, naomba kesho ujiandae, kuna sehemu nataka unisindikize. Dada, mimi nikusindikize sehemu? Kwani nazungumza na nani hapa? Si uko mwenyewe au kuna mwingine labda ambaye simuoni? Basi sawa. Nitajitahidi kujiandaa mapema. Hivi wewe dada, yaani unanishangaza sana. Sijui kuona dada mjinga kwenye hii dunia kama wewe dada yangu. Hivi ulikuwa una ujasiri gani wa kutaka kuniunganisha kwa mwanaume ambaye unajua ameoa, ana mke wake? Ulikuwa unatarajia nini? Jeni,
Hiyo mada tayari tulishaimaliza. Hiyo mada tushazungumza na ikaonekana imeisha. Kwa hiyo unakuja kunipigia makelele nini tena hapa? Tumeshaimaliza kivipi? Wewe mara mwisho tulivyoongea si ulikataa? Ukasema kabisa wameshaachana. Dadangu, ngoja tu nikwambie. Yule mwanamke bado hawajaachana. Tena kwa taarifa usiyojua. Leo nimewashuhudia kwa macho yangu kabisa. Wako barabarani yeye na Kanoni wanakumbatiana. Hivi dadangu, mtu aliyeachana na mtu wake, wanaweza kukutana barabarani na wakakumbatiana? Bwana we, hizo mada zenu naomba ukazungumza na Kanoni na sio uzungumze na mimi. Sawa? Dada, naomba nikwambie kitu kimoja. Kanoni hawezi kunisikiliza mimi kwa sababu wewe ndo kielele wake, yani wewe ndo chawa wake. Labda ukimwambia wewe, anaweza kukusikiliza kwa sababu mimi nikiongea naye huwa ananikatalia kila siku. Mshenzi mkubwa wewe. Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje? Yaani unatoka huko na upumbavu wako unakuja kuniambia mimi hapa. Alafu unanikosea heshima. Mimi na wewe tunalingana? Mimi na wewe hatulingana na ninakuzidi mbali sana. Kwa hiyo naomba ujishikilie. Angalia maneno unataka kuzungumza na mimi, ndio uje uzungumza na mimi. Sio unafikiri unalopoka kama vile unaniweza. Wewe mshenzi nini? Dada, nipige ujuavyo. Niumize. Ukitaka uniue. Lakini mimi nasema ukweli. Kanoni sio mwanaume sahihi kwangu. Lakini kwa nini unanilazimisha? Ameshaoa. Mimi niseme nini ili uweze kunielewa? Kanoni kila siku nikimwambia yeye ana mwanamke na nimeshamshuhudia anakataa. Kasema mimi sijaoa. Hivi mimi nitamwambia nini anielewe? Naomba umwambie wewe ndio chawa wake. Kubali na ukatae kwa sababu huwa anakusikiliza wewe kila siku. Naomba umwambie labda atakuelewa. Lakini sitaki mimi kuchezewa hisia zangu. Mtoto ataniua sana. Sio anavuta bangi. Wife. Leo nilikuwa na wazo nitaka nishare na wewe. Wazo gani hilo mume wangu? Ni kuhusu maisha yetu tu hapa ndani. Ni swala la maendeleo kidogo. Okay. Nitamani nijue kwenye familia yetu unataka tuongeze maendeleo gani? Safi kabisa. Unajua hapa nyumbani tuna vitu vingi vinamkabili Leticia. Naongelea nyumba yetu ni kubwa, tuna vyumba vingi, nje tuna garden kubwa, tuna vitu vingi sana kiujumla. Kwa hiyo nilikuwa nimewaza kitu. Niambie, ni kitu gani umewaza? Kwa sababu kazi ni nyingi na yote anatakiwa kufanya mtu mmoja. Mimi nilikuwa naona tutafute houseboy ili aweze kuja umrani kusaidia na majukumu na Leticia. Yaani Leticia adili na kazi za ndani, houseboy adili na kazi za nje. Kuosha magari, kumwagilia, kukatakata majani, itakuwa poa sana. Mume wangu, umeshaanza kunikwaza sasa, si ndio? Yaani ndio imekufanya uamke hapa? Sasa kwa kazi gani zilizomo humu ndani pako tafutia houseboy wewe? Leticia si yupo jamani. Na isitoshe mimi mwenyewe nimeshajitolea, basi sasa hivi nafanya kazi ndogo ndogo za humu ndani. Tayari majukumu yameshapungua. Sasa wewe kijana anakuja kufanya nini jamani humu? Mimi sitaki. Lakini mke wangu, mbona hii nimeweka katika njia nzuri kabisa yani? Hii nimeweka kwa ajili ya kutusaidia sisi katika maendeleo yetu ya familia. Sijaweka kwa ajili ya nia mbaya. Nashangaa umeikataa kiasi hichi na umenuna kabisa. Mbona ni vitu vya kudiscuss mimi na wewe kama mke na mume? Mimi bwana, mimi naomba unisikilize. Mimi sioni kabisa kama kuna haja ya kuongeza mtu mwingine humu ndani kwa sababu tutazidi kupoteza tu pesa. Majukumu ya humu ndani sisi wenyewe tunayamudu. Leticia ni jembe yule, anaweza kufanya kila kitu humu ndani. Wewe ukilazimisha kuongeza mtu mwingine utaongeza matatizo mengine hata ambayo hayakuwepo. Matatizo? Matatizo gani unayazungumzia wewe? Yaani una maana gani? Mbona kama sielewi unachokimaanisha? Unaona kama huelewi ni matatizo gani, si ndio? Hivi ukileta mwanaume humu ndani na Leticia yupo, hivi unajua kuna kitu gani nakitengeneza hapo katikati? Tatizo mke wangu, unawaza vibaya. Mimi mbona niko katika njia tu ya kujenga. Niko katika njia ambayo inaweza ikatuweka sawa katika maisha yetu. Na sidhani hata kama huyo Leticia mwenyewe anahitaji houseboy humu ndani. Yeye mwenyewe tu anajua kazi zake zote anazimudu. Sasa hapo unamsemea yeye sasa. Kama unabisha tumuite tumuulize.
Unadhani anaweza kakataa kitu kama hicho? Hicho ni kitu ambacho hawezi kukataa. Mtu yote hawezi kukataa. Yaani apate mtu akumsaidia afu akataa, inawezekanaje? Mwite kama unabisha. Mwite. Sawa. Leticia. Leticia. Abe. Njoo. Abe boss. Anyway, Leticia. Abe. Tumekuita wote. Kuna kitu hapa tulikuwa tunadiscuss na tumebishana sana na mke wangu. Kitu? Kitu gani tena jamani? Kitu chenyewe ni simple sana. Iko hivi. Mimi nimekuja na wazo hapa ndani. Nikasema kwamba kazi nyingi hapa zinakuwa zinakulemea. Kwa hiyo tuangalie uwezekano wa kukuletea houseboy ambaye atakusaidia kazi za nje. Eti kwako limekaaje? Ni baya? Shemeji jana aliniambia kuwa wiki ijayo ataleta houseboy. Kwa atakuwa ananisaidia kama hizi kazi za nje, mimi nitakuwa nafanya kazi za ndani. Leticia, wewe una utani eh? Nishakwambiaje kuhusu houseboy humu ndani? Nishakwambia sitaki kabisa kusikia hizo ratiba, sizitaki. Huko ni kupoteza pesa kwa sababu ufanya kazi tunayo humu ndani. Huyo houseboy anakuja kufanya nini? Garden hii unashughulika nayo mwenyewe, uwanja huu mdogo, kule ndani ni padogo. Sasa unashindwa kufanya usafi wewe. Wewe si mtoto wa kike wewe. Unatakiwa ujitume, fanya majukumu yote ya nje, ndani, kupika kwa sababu wewe utakuwa na familia yako baadaye. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye utakuwa unamtegemea. Sidhani kama utaweza kuzungumzia tena hili swala la houseboy, sitaki kulisikia na wala sitaki kuongeza mfanyakazi mwingine. Wewe kazi zote unatakiwa kuzifanya humo ndani. Leticia. Wewe Leticia. Leticia. Abe. Kwako imekaje? Bosi. Mimi nadhani kwangu hii hata haipo sawa. Hamna haja ya kumleta mtu mwingine humu ndani. Kwa sababu mimi kazi za hapa ndani naziweza. Hamna kazi nyingi sana za kusema eti siwezi kufanya. Kwa hiyo najiweza mwenyewe. Kwa Leticia wewe hutaki msaidizi wowote humu ndani? Ndio. Hamna haja kumleta mtu mwingine. Kwa hiyo naweza kufanya kila kitu, hata usijali kuhusu mimi. Umeona sasa? Nilikwambia kabisa tokea hapo awali, lakini ukawa mbishi. Umesikia alichokisema kwa kinywa chake mwenyewe? Una lingine? Mimi sina lingine, kama yamekataza mimi nitafanyaje? Leticia. Haya Moya, hicho ndio tulikuwa tumekuitia hapa. Nenda kajipumzikie zako. Sawa. Asanteni. Sawa. Haya. Mimi sina neno basi. Mshindi wewe.